Serikali wilayani Same mkoani Kilimanjaro imesema itawachukulia hatua kali za kisheria wananchi watakaobainika kuharibu miundombinu ya maji au kujiunganishia maji kwa njia ya wizi kupitia mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe, ikiwemo kushtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi. Kauli hiyo imetolewa jana na mkuu wa wilaya ya Same Kasida Mgeni wakati wa kikao cha wadau wa maji kilichoandaliwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira SAMWASA wilayani humo. Kasida alisema vitendo vya wizi na maji vimekuwa vikwazo vikubwa kwa mamlaka hiyo kufikia malengo ya utoaji wa huduma bora ya maji kwa wananchi. Na nukuu, kuunganisha maji kwa njia ya wizi, kutolipa ankara za maji, kutumia maji bila kuwa kwenye mfumo rasmi wa mamlaka na uharibifu miundombinu ya maji, vitendo hivyo ni uhujumu uchumi. Wananchi wa wilaya ya Same tujihadhari sana na makosa haya, kwani huu mradi umegharimu fedha nyingi za serikali. Mwisho kunukuu, alisema Kasida. Aliongeza kuwa mradi huo mkubwa wa maji umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 300 zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo wananchi wanapaswa kuutunza kwa nguvu zote ili uweze kuwanufaisha hadi vizazi vijavyo. Aidha, amewataka wananchi kulipa ankara za maji kwa wakati ili kuwezesha mradi huo kujiendesha kwa ufanisi na kuongeza mtandao wa huduma kwa maeneo ambayo bado hayajafikiwa na huduma hiyo muhimu. Kwa upande wake, mkurugenzi wa SAMWASA Mhandisi Rashid Mwinjuma alisema kuwa changamoto ya wizi wa maji inasababisha mamlaka hiyo hasara kubwa kwa kuikosesha mapato, jambo linalokwamisha juhudi za upanuzi wa huduma kwa wananchi. Alieleza kuwa taasisi hiyo itawachukulia hatua kali za kisheria watumishi wasioadilifu wanaochangia hasara na kuharibu miundombinu ya maji, huku akitoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa za siri pindi watakapobaini vitendo vya ubadhirifu au hujuma dhidi ya miundombinu ya maji. Sheria ya kuunganisha maji bila kibali ni kosa la jinai linaloweza kusababisha mtu kushtakiwa kwa mujibu wa sheria ya uhujumu uchumi, Economic and Organized Crime Control, na pia sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019. Kwa mujibu wa sheria hizo, mtu yeyote anayejiunganishia maji kinyume cha taratibu, kuharibu miundombinu au kusababisha hasara kwa mamlaka ya maji anatenda kosa linaloweza kumfikisha mahakamani na kuhukumiwa kwa kosa la jinai, ikiwa ni pamoja na kulipa fidia au kifungo jela. Mwisho wa taarifa hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Asante.